Naweza kudeposit. Customer una deposit pesa ngapi? 2 million cash. Hiyo yote umetoa wapi mzee? Oh, so nakukalia mwizi, eh? Nakaa mwizi mimi, eh? Si hivyo customer, lakini hiyo pesa yote umetoa wapi? Vinyo maisha imekuwa ngumu. Are you supposed to know nimetoa pesa wapi sure? Of course. Kazi yako ni kufanya chenye na kuambia. Kazi yako ni kudeposit. Eh. Mambo ya kuniuliza maswali mingi wachana nayo. Maswali mingi, kwani wewe polisi? Kuna maswali mingi, kwani wewe ni polisi? Uko na maswali mingi, kwani wewe ni polisi? Mbona uko na kiherehere mingi buda? Ai, maswali za ujinga ndio staki. Ndio spend maswali za ujinga mimi. Okay, unaitwa nani? Naitwa Noah. Noah nani? Kwani uko na jina moja? Noah Kitonga. Uko na birth certificate? Ati birth certificate? Eh, leta birth certificate. Ai. Sasa hiyo ni ya kufanya kazi gani shule? Nasema kila mtu afanye kazi yake. So, leta birth certificate. Kama una... Shika. You was born in 1975. Yes. Place of birth. Mumbai. India. Hapana. Nilizaliwa Githurai. Uko na ID? Hapana. Niko na kitambulisho. Shika. Customer wacha makasiriko. Natangu ni kuulize kwani wewe ni mwizi, hiyo pesa yote umetoa wapi? Ulianza kukasirika. Na kujibu tu vitu azieleweki. Huyu ni wewe? Ayayayaya. Na uko na sura mbaya. Sura midhiri ya kiatu. Eh. Masikio kama ya sungura. Ayayaya. So unacheka? Eh, nacheka kwani? Kicheko? Taka mawe ni mwizi, lazima tutakupata. Hii ni sura personal. Hii hawezi jificha mse. Hapana, no. Hello koplo. Kuja Lumumba Street. Eh, Fahari House. Room number 45. Kuna mwizi yako hapo. Teke teke. Na ukuje na backup. Hey! I am meeting you.